Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana tukiwa wazima na kuwapongeza nyote, lakini hasa wizara yetu ya madini chini ya waziri wetu Dotto Biteko kwa kazi kubwa nzuri na mabadiliko yanayoendelea ndani ya wizara yetu ya madini na faida kuonekana kwa wananchi wa taifa letu la Tanzania. Asubuhi wakati tunajiandaa kufika hapa ilikuwa majira ya saa 3 ndio ratiba kwa nasema. Nikaambia huko kumbini bado. Saa 3 hadi 20 bado. Sasa wakati nyinyi mko tayari na mimi nikawa bado. Kwa niombe tu tukipanga ratiba ile basi tuanze kwa wakati ili tuwe sehemu pia kukomboa chia kwamba mnafanya biashara hii kwa kuzingatia sheria. Sheria zipo na kama zina changamoto tupo kwa ajili ya kusaidiana kuzitatua. Lakini si vyema kushirikiana na wale wanaouza madini kinyemera au kwa kuiba au kwa kutorosha. Ni jambo ambalo sio zuri sana. Kwa niwaombe tena na tena ya kwamba na nyinyi wafanyabiashara mtusaidie kuitambua mitandao ambayo bado inaendelea kufanya utoroshaji na wizi wa madini na hatimaye serikali kukosa mapato, lakini mwisho wa siku ajira zinapotea pia. Wageni watakaoendelea kuja, nyinyi ndio tumewapa heshima ya kuwa taswira yetu. Tuwaombe tu muwapokee kwa ukarimu, mfanye nao biashara vizuri, na wakiondoka kwenda kwao wakatoe taarifa sahihi na nzuri zaidi. Na mbele ya safari tutaangalia kwa sababu tunategemea kuwa na terminal C sio muda mrefu. Ikiwezekana pia tunaweza tukaextend tukawa na duka jingine pale pale airport. Kwa sababu kuna mpango wa kujenga mahoteli pale ili baadhi ya wageni ambao wanakuwa kwenye connection ya ndege mbalimbali wanaweza kalala pale pale airport, asubuhi akaamka, usiku akaondoka. Kwa na wao pia tunawafikiria mbele ya safari huko tuone namna gani bora zaidi ya kuwaweka kwenye mazingira ya wao pia kupata madini yetu. Mfahamu pia tunao mpango wa kuongeza masaa ya kufanya biashara. Lakini hayo masaa asilimia kubwa tunaanza na pale tu study Kariakoo. Kwa na nyinyi mfikirie namna nyingine. Najua hofu yenu kubwa ni swala la usalama. Lakini hilo msio na shaka nalo. Wako askari wa kutosha na wanafanya kazi kubwa na nzuri na hakika mtakuwa mko salama nyinyi na wateja wenu wote. Hebu kaeni mpitie zile zinazoleta changamoto tuzisukume ziondoke. Kwa sababu wateja hawa wakija waje waondoke na vitu vingine, gari linaondoka liko wazi tu. Wakati mtu angeweza kununua hiki na kile akaweka kwenye gari lake akapeleka. Na ndio namna ambavyo uchumi unavyoweza kukua. Ni kama mimi leo niende Dubai au niende Uingereza. Ukishanunua kuna mzigo tu unalipia pale. Kama mzigo umezidi kwenye kilo zako unalipia gharama. Hasa gari la kwake aondoke navyo atusaidie. Ndugu zangu, nisiwachukulie muda mwingi lakini niwaombe sana wafanyabiashara, changamkieni fursa, msiziache. Msiache hizo fursa za wageni wakaja tu wakaondoka, hapana. Na nyinyi watu wa madini mfahamu kabisa mnalo jukumu kubwa la kutusaidia kutangaza mkoa wetu. Na watu wakiuliza kwa nini mna duka la madini wakati waambia sasa wanaovaa vitu vya thamani ni watu gani? Sisi hapa. Au mimi naongea eti? Wanaovaa madini ni hapa kwetu hapa. Hapa kwetu ukikagua huko mtaani huko hata kwenye sherehe watu hawaendi bila kuwa na wamejipanga na gold zao na nini. Kwingine wanaweza kuwa wamevaa vitu vya asili vile, sio dhambi. Lakini Dar es Salaam hata ukimkuta mtu ana hirizi basi hirizi inakuwa imetengenezwa kwa gold. Hirizi. Dar es Salaam ukikutana mtu amevaa hirizi basi ninao uhakika kwamba hirizi aliyovaa ni ya nini? Ni ya dhahabu kwa sababu dhahabu huku ndio mpango mzima. Kwa hiyo mimi naamini kabisa